Mchungaji Mbarikiwa Mkepesile na wana kikosi kazi cha Injili kupata ajali na parahara, lakini baada ya ajali hiyo wakakutana na barua inayozuilia ya kwamba tusiende kuabudu. Lakini wiki kadhaa ikapita tena, baba yangu Mchungaji Mkepesile akafiwa na mtoto wake wokovu. Kwa hiyo kwa hatari yoyote au kwa hali yoyote, niko tayari kwenda kuabudu pasipo kuacha. Hata nilipofika mahali pa Golgotha, palinifaa sana. Hata nilipofika mahali pa msalaba, palinifaa sana. Palinifaa sana, Yesu wangu, palinifaa sana. Palinifaa sana, wana wangu, palinifaa sana. Hata nilipofika mahali pa mateso yangu, palinifaa sana. Hata nilipofika mahali pa maumivu yangu, palinifaa sana. Palinifaa sana, Yesu wangu, palinifaa sana. Palinifaa sana, wana wangu, palinifaa sana. Nishike mkono siku zote za maisha yangu. Nishike mkono siku zote za huzuni yangu. Nishike mkono siku zote za mateso yangu. Nishike mkono, Bwana Yesu. Wewe wanitosha, Mungu wangu, wewe wanitosha. Wewe wanitosha, Yesu wangu, wewe wanitosha. Wewe wanitosha, Mungu wangu, wewe wanitosha. Wewe wanitosha, Yesu wangu, wewe wanitosha. Wewe
wanitosha wakati wa mateso yangu. Wewe wanitosha wakati wa maumivu yangu. Wewe wanitosha wakati wa kifo changu. Nimeamua kumfuata Mungu kwa hatari yoyote ile, iwe ni mateso, iwe ni vifungo, iwe ni mapigo, iwe ni kufa. Sitaacha kumwabudu Mungu wa baba yangu Mbarikiwa Mwakipesile, aliyenisaidia kuacha kujishua, kubadili ufahamu wangu, kubadili mawazo yangu, kubadili akili yangu, kubadili maisha yangu kiujumla. Neno la Mungu linasema katika Filipi 1:21, kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Amen.